This is HMC News. Kwa niaba ya waziri wa maliasili na utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge Kilimanjaro, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Esther kwa juhudi nzuri anazozifanya za kuendelea kutangaza vivutio vya utalii ukiwemo mlima Kilimanjaro. Nampongeza sana kwa sababu amekuwa ni balozi mzuri wa kuhakikisha eneo hili linaendelea kuvutia watalii wengi. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo ameuliza kwamba tuna mkakati gani wa kuendelea kuongeza watalii na kuongeza ajira kwa vijana. Mheshimiwa Spika, eneo hili wizara imekuwa ikibuni mbinu mbalimbali zikiwemo kuanzisha marathoni mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya hifadhi, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba watalii wengi wanaenda kuviona vivutio, lakini pia kuwa mabalozi wa kuendelea kuvitangaza. Na hili Mheshimiwa Spika ni shahidi, hata Watanzania wa leo wamekuwa wazalendo na kila mtu sasa hivi anamhabarisha mwenzie na mwenzie kuhakikisha kwamba wanafika kwenye vile vivutio, lakini sio kufika tu, kuisemea Tanzania ndani ya nchi na maeneo mengine ya nje ya nchi, na lengo ni kukuza utalii na kuongeza pato la taifa. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapinga kama ifuatavyo. Ni kweli kumekuwa na vivutio vidogo vidogo ambavyo kwa nia moja au nyingine serikali ilichelewa kuviibua. Lakini wizara ina mkakati wa kuhakikisha kila mkoa, kila wilaya, kila kata kuibua vivutio hivi na kuvitangaza. Na vivutio vingi vidogo vidogo havina GN, hivyo tumeendelea kuelimisha wananchi, kuelimisha serikali za vijiji, lakini pia kata na halmashauri kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yanasimamiwa na halmashauri ama vijiji waviibue, na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii itatoa wataalamu wa kuweza kushauri, lakini pia usaidizi wa kuhakikisha kwamba haya maeneo yanapata GN na kuyatangaza na wale watalii waweze kufika katika maeneo hayo. This is HMC News.